Yeah, nimework hard. Akina kama person wangu Jack, akijaki leo nimekutaja utajiuma. Na mota jitenga, there's something that's just going to happen to you today. Smooth wa hezi tu. Anyway, just follow me at Kalami Val on everything. But of importance is at White 54 on Facebook, White 54 channel on X, White 54 underscore channel on the gram and them. Yes, and it's today is we're feeling a vibe, and it's called a Thursday vibe, but there's something about tomorrow. Yani tuseme tu, inshallah, and good vibes. I hope we get to tomorrow, all of us, in good health and good measure. But tomorrow is where we start your weekend on a weekday. So malize tu mbio zenu leo. Sitaki kusema kenye mimi sitaki kusema, but mkisha maliza kukimbia, na sijui nini, oh, sijui what, tupata tu kesho, yes? Pajaliwa. It's going to be a good time. But before we get tomorrow, we finish the good vibes of today. Nisawad, tutanyonya. I'm sorry for all the shows that come after this. Yeah, we love you and everything. Yes, we're all one, unified, pamoja, together, ndugu. Nisawa at White 54 channel, but the sauce is light in the morning. Hi, please. How are you? I'm good. You look nice. Thank you. Yeah, you look like you're about to pay my rent with just your watch. Ah, really? Bana. Mm. Si unajua economy nini. So, sadia girl, ama? Don't worry. Maybe after this, we can talk. Tanipatia kachai. Yeah. Oh, please. We're not like that. Please, kindly. Tulieni, tulieni. Good morning, sir. Good morning. What's your good name? Tango boy. This Tango. Your boy, Tango boy. Is you, whose boy? Tango. Whose boy? Tango so boy. So it's your boy. So okay. Whose boy are you? The people's boy. The people. Yeah. Who are the people? The fans and. Kina Jackie. Yeah. Jackie's boy is here. Comes Tango boy. All right, Tango boy. Before we get to you, let me recap what we just had with at Stephanie Yeta. By the way, please. I mean, I'll just give you this information for free. She said I gassed up, but I told you, I honestly just told you the truth. Your sentence doesn't make sense, but it's true. It remains to be true. You should just follow her everywhere. At Stephanie Ayeta. Everywhere. YouTube, Akonestri Health Beat, LinkedIn, she's shining. Just do yourself a favor and know at Stephanie Ayeta, okay? Mm. So, Mr. Tango Boy. Yes. What's good today? Mel Kafiti? Yeah. Mm-hmm. Yeah. All right. Unasikia ama 1, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 3. Yeah, I'm feeling, you know, the vibe, being here. You are feeling it? Yeah. Okay. Did you listen to the previous interview with Amu? Yeah, I did. Mm-hmm. Were you inspired? It was so inspiring. Why? Because the guy, anajituma. Anajituma kufanya nini? Yeah, in terms of music and at least see kama like, he's just there. He's trying to make the best out of him, you know. Okay. Yeah, so that means despite any challenge, we should just do what makes us happy, you know. Okay. Yeah. Does music make you happy? Yeah, music makes, yeah. Really? Yeah. Okay. So is it a business or it's just a passion? Nisikia mtu akishaomoka, vitu sana anaanza kufanya after that ni passion, si business. Yeah, music is both, you know, it's both passion and business, like, yeah. Okay. Yeah. So you feel like there's money in this business game. So if there was someone out there, because there's always someone out there trying to get into something, because there's nothing new under the sun also, would you advise them to get into music? Inalipa. If you feel like doing it, you just do it, because, you know, even when you start a business, you can't anticipate at the moment that nanza hii biashara na nipate. You have to be patient in everything. Yeah, because you find that maybe those people that music pays, hawajaanza leo ama juzi. They started long ago. So na wewe ulianza long ago? No. Ama tuwachaye tu na wewe? Ayo, maybe. Tuwachaye tu na wewe? Yeah. Okay, so what kind of genre do you have? Are you into kidogo nibe sheri, nizaribu bana sai, but what kind of genre do you have? What kind of vibe? Afrobeat, bongo, are you into love songs? Kai makasiriko, although sorry for hip-hop guys. When you're into hip-hop? No.
Me, I'm into those love songs, the bongo. Mapenzi. Mapenzi. So to imbia Jackie? I don't mind. Imbia Jackie to say. When you told me something, I don't mind. It's a rap. Oh. Camera is over there. I just start singing. Her name is Jackie. The Jackie. I want to sing to Jackie, yeah? Okay. Hey, all of them, I'm a prepare, but I'm mean, just sitting even upright. Okay. So, like, I have several songs. I don't know which song do Jack like, maybe. When we pick it on my pens. Okay. Can I stand or I can just sit, you know? Hey, come here, person. Changamka. And ni kama na sikia kusimama, sijui. Unataka kusimama utaka? I don't mind doing. Okay. I can stand. Wait first. Before you stand, eh? Yeah. Let me remind them. At White54 on Facebook, White54 channel on Twitter, White54 underscore channel on the gram. Hashtag is Thursday Vibes. Sasa, nataka uchukue yo contraption. Yeah. Kwa mfuko. Yeah. Unataka kwa mfuko? Yeah, it can do. Sasa. Imbia Jackie. Jackie, get ready. Get ready. Boy is even swinging. I mean, short. Hey, it's a good day to be at work. hey, Jackie Monye, by then, don't handle camera. Oh. So, uyo ndo unaimbia. Okay. Nisawa. Yeah. Yeah. Well, I'm mrembo. Na kuna dimple kwa side, if that helps. Okay. I have my song. Okay. It's called Meshiba. Nimeshiba. Umeshiba. Nimeshiba. Nasi chakula. Ni kama kugongewa lakini si mlango. Nimeshiba penzi lako. Yo. It goes by. Mayo. Wengi wamejaribu mapenzi. Mwisho wa siku kama finance bill. Mandamano chuki ya moyo. Matokeo vita kama jenzi. Kwako nimeshiba. Mama nimeshiba. Roho yangu nimeshiba kwa penzi lako. Kwako nimeshiba. Mama nimeshiba. Roho yangu nimeshiba kwa penzi lako. Ulivyobeba ukanibebea dunia. Na Jackie amebeba ni kweli. Ulivyobeba ukanibebea dunia. Ishara tosha yetu mazuri. Mm-hmm. Wengi watamani wakuteke. Chunga mama, don't fall for them. Nia yao walionje tunda. Kama Adamu usaliti kwangu. Kwako nimeshiba. Mama nimeshiba. Roho yangu nimeshiba kwa penzi lako. Jackie nimeshiba, mama nimeshiba, roho yangu nimeshiba, kwa penzi lako. The pill of my life is you, strength of my life is you. Oh, bila wewe, mimi si chochote, unanipa nguvu na ujasiri. Nitafute, vyote upate. Chaguo la moyo niwe, chaguo. Kufa kupona niwe, kupona. Baraka ya mama niwe, baraka. Niwewe tu, niwewe. Beyond a successful man, there's a successful woman. Successful. In my life, you are the woman. Woman. I believe we gotta go far away, me and you, far away. Kwako nimeshiba, mama nimeshiba. Roho yangu nimeshiba kwa penzi lako. Mama nimeshiba. Kwako nimeshiba. Roho yangu nimeshiba kwa penzi lako. I was still so tired kushiba bana. Makofi bana, makofi. Makofi. Yeah. Very good job. Unasikia kuimba ingine ni kama uko kwa we endelea bana. Yeah. Fungwe na moto. Unataka kuimba nini? Yeah, I have several songs. Another one you feel like in your heart is touching you. I have my other song called Wangu wa Moyo. Wako wa Moyo. Wangu wa Moyo. Jackie bado ndio specimen. Yeah. It goes by. It goes. Nimewatesa wengi. Wengi. Hata kitanzi kujitia. Yo. Swa lazima la penzi, hakika linaumiza. Vipi leo kupendana, kisa keso uadui. Naomba kwangu isiwe,
kwako ni dumu kiyama. Sije ni acha kinza ni wakanicheka. Ai, penzi langu kwako daima kutunza. Wangu wa moyo. Wangu wa moyo. Dokta kuniuguza. Wangu wa moyo. Mimi nimekupenda. Wangu wa moyo. Moyo. Kuna wasiotaka. Daima sisi tupendane. Ai, chunga mama. Yasijetimia ya kwao. Tuishi pamoja. Kwa furaha na amani. Tupate watoto. Tualee kwa pamoja. Penzi tudumishe. Liwachome wenye gere. Maisha ni yetu. Maisha. Hakuna wakutupanga. Hakuna. Penzi tudumishe. Liwachome wenye gere. Maisha ni yetu. Hakuna wakutupanga. Wangu wa moyo. Mimi nimekupenda. Wangu wa moyo. Dokta kuniuguza. Daktari. Wangu wa moyo. Yo me. Boy, maza kulash. Okay, have a seat. Agara. Si kila siku mapanga le. Ni sawa. Not every day. Sometimes mapenzi nini nini. Yeah. Hey, lakini Jackie ameku inspire. Yeah, yeah, I don't mind. I can do it. You don't mind? Yeah, yeah. Yeah, okay. I mean, inspire pia. Yeah, lakini wewe lazima. Usi ati you don't mind, you have to be intentional. Huu ni mali bana. Really? Yeah. What a niche slash bana. Mapanga letu. It's a no-go zone. So, sorry. We try to keep distance, anyway, you know. Anyway, wewe fanya hivi, wewe compose tu nyimbo sasa specifically. Unajua kina otilewa kuna sijui Samantha, sijui nani. Sasa wewe tengeneza ya Jackie. Ya Jackie. Okay. Yeah. Well, kama menipea permission, mimi the next prepare. Track. The next track, Jackie. Lakini lazima ipitie kwangu. No problem. Ni sawa. Yeah, you see in everything. Mini manager. We have the person, lazima kukwe na mwanyana connect. Nika bridge. The connection. You get it. Yeah. Speaking of which, do you think that music has to have connections to trend? Tuseme sayo umetoa ngoma, alafu DJ akatai kucheza, but anacheza ya mwenzako. Do you think it has to do with connections? What I can say, you see, we have these things. If God's favor is upon you, then no human is needed. Mm-hmm. But at some point also, we are human beings. Na lazima tusaidiane in one way or the other. Okay. Yeah. You can't just stand on your own, do things on your own, like utamuka tu na no. Uanze tu. Yeah, yeah, yeah. You should have those people. Okay. You see the people. All right. Music is all about people. Mm-hmm. Yeah. It's like the more the people you have, the more the fans you have, the more you grow. Mm-hmm. Because you can't just do music and you have 5 fans actually. Mm. No, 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 it will take you time. Mm. So that's why we try to encourage people work on our side, support our music. And you know, the people says, kama unaimba poa, watasema unaimba poa. Ukiimba mbaya, watasema, na hii ngoma, hii kuna vile umecheza chini, but next time improve. So you know, you gain that experience, knowledge, na unakuwa na morale. Okay. Yeah. You have answered two questions that I have not asked. Junikuwa nikuulize, do you have a team? But I already see you have a team, and you've already said that no man is an island. Lazima usaidiane. Yeah, lazima. And, you know, push. Though maybe I have a team, but bado, it's still a small team. Kwani team yako unataka ikae aje, tuseme tu kweli. What is a team to you? Let's start from there. A team? Because I see you being documented, you're doing good. Yeah. So what are your expectations? My expectations is to have a bigger team. Mm-hmm. A big team, you know. Unataka mtu akupanguza viatu. No, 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 I don't mean that. Kukoma nywele. For instance. Massage ndevu. No, no, no. Mm. Talk of a school. Mm-hmm. When a school begins, maybe we're like 20 pupils. You know, a team, it could grow like, if it could 500. Mm-hmm. You see, it has gone to another level. Okay. Okay. It has grown, yeah? It has grown. Imenda, so it's, yeah. Okay. Yeah. Mm-hmm. Mm. All right. Do you have an artist that you look up to? And if so, why? In Kenya or? Me and Meluza to Swali, usijibane, yani. You just think outside or inside the box? Yeah, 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 I have an artist. This artist is called Rivan. From TZ. Okay, why Rivan? Uyu mwenye vanga vijiko.
No, we have Vangi Jiko. Revan is a good artist. I like his songs. Mm. And he has really inspired me. Mm-hmm. I was like, nikianza kuimba, nataka ni match na Revan. Okay. And I just wish that maybe when things go well, one of these fine days, people meet. I mean, meet him. Mm-hmm. And we can do something, you okay. know? Yeah. Okay. Mm. But by the time this conversation ends, I want you to think of it as when he meets you. Okay. Not when you meet him. Uh-huh. Yani, you should leave here feeling like a big deal. Mm-hmm. So, sasa yeye ndio anafaa kutafuta. Okay, okay, okay. Ni sawa. Yeah, yeah, yeah. We are together. Yeah. One of them is flying. Yeah. I can feel so good. You know, uh-huh. when you find that somebody like Revan is looking for you, mm-hmm. aye, that's a great... That's an opportunity. Na imagine, like being here. Imagine someone meeting Tango for the first time, alafu anakuf dead. Oh, yeah. Yeah. So you see everybody, anakuwa na ule mtu anasema, hey, nikimiti huu mse, ama huu jamaa, I can feel good. What do you do when you meet your fans? My fans? Yeah, are you too big to say hi and hold hands or take selfies? Me, do you have a team? Usinikaribia, staki photos? No. Mm. I'm just, it's like, it's only that I'm here. I'm just an ordinary person. Really? When I'm out there. Oh, you don't look ordinary to me. No, I'm just ordinary. You can't even imagine. Mm-hmm. In fact, me hata watu hawajanijua sana in form of being an artist. Okay. But I'm yet to be known. Yet, na uko tu hapa sahi na vile umetuchanganya. Sasa, Jackie watu. Hadi ameenda kwa kamera mwenyewe. Yeah, no? Jackie knows me. Oh. Jackie amenijua. Yeah. And I'm so proud Jackie knows me. Mm-hmm. And through Jackie maybe, another person there and there will know me also. Mm-hmm. Yeah. Okay. Mm. All right. So you're known? Yeah, I'm known. As so far as I'm here, this is a world. This is a whole world. I'm known. Okay. And I'm so glad that Mama, I'm here. Mama, we made it. Yeah. Tuko kwa TV bana. I'm known. Okay. Yeah. So, piga salamu kabla nisahau. Tunaweza fika mwisho wa interview na nisahau. So, sahi tu kabla tuendele. Salamu. This Tango boy, mm-hmm. I want to greet my family first mm-hmm. and thank them for bringing me up. They do inspire me, mm-hmm. my mother, my father there, my sister. Hi, I love you. And to all my fans and all the people watching me, I want to just say thank you. And I'm requesting you to subscribe to my YouTube channel, watch out my songs, and let's do great. Yeah. Mm-hmm. Together as one, we grow. Okay. Yeah. Unity is important. Yeah. Unity, the support. Okay. We artists, we need the support. The support, full support. Okay. Yeah. All right. So you, as an artist and other artists, need support. Do you support other artists? Do you go to people's shows? Actually, in fact, that's the thing I wanted to talk about. Talk about it. You see, yeah. We're in sync. In form of shows, you see, you can't just go to a show maybe like hujaalikwa. Nani mtu mkubwa bana. Yeah. Mm. Lazima, you see. We artists, like you may find somebody there, akona event nini. We are willing also. You see, we are coming or growing artists. We are willing. Hii msimu ya December, we can do free shows. Sherehe tu. Sherehe, tunaweza fanya free shows. We are not that expensive. Somebody there willing, anaweza tuita. You know, through those shows, people may know us. Watu anaweza jua, hey, kumbu ujamani, msani. This guy can sing. They inspire us. Siku katu vizuri. Yeah. They will inspire us, we will do more and more. You'll have that energy, you know? Mm-hmm. So people there, come uko na show. If you know where and where you can call us, we can do. Na watu wanaweza tujua through those shows. Okay. In fact, that's the thing that make artists wanna grow. Mm-hmm. Ukienda kwa show, unapatana na mafans, watu wana kujua like, I was going to say something, but let me reserve my comments. So what you're saying is you're basically a recording artist and a performing artist. Yeah. So can I your energy to perform? Yeah, I can perform. Oh, yeah. You can perform? Yeah, you can't be an artist when you always perform. Okay. Being an artist is something, you know, you must be willing and you should be ready. Ready. Kupatana na watu, okay. Nini going where and where, uh-huh. as far as your opportunity metokea. So bora tu ishwa. Opportunity.
wanasemanga opportunity ikikuja once unaanguka nayo. Ladies and gentlemen, here's another opportunity. Yeah. Itabidi sasa umeamka tena Karada na mimi tuimbie tena. Si umesema opportunity. Yeah, yeah. Opportunity. Hey, this one wastes no time. No time at all. Aya Jackie Rudy, inspiration, inspiration arudi. Aya, so far you've given us two of your songs. Yeah. Ya kwanza ilikuwa? Ya kwanza ilikuwa nimeshiba. Aha, ya pili. Wangu wa moyo. Okay. So umeshiba wako wa moyo, alafu We have another song. Mm-hmm. This one I sang for the sake of my family and other people out there. Okay. Wimbi inaitwa Nitakuja Tu. Utakuja. Nitakuja Tu. Oh, okay. What it means? You see, vijana wengi we come huku mjini kutafuta. And life in here is not easy. It's not. Yeah, hii ni mjini bana. Shamba la mawe, exactly. So lazima upambane. So kule nyumbani maybe the people wanaweza fikiria huyu jamaa alienda huko ametulia akaomoka atukumbuki. Kumbe wewe the things you are going through struggles manzi. So I try just to waambia nitakuja tu kule nyumbani. So nikikuuliza tu swali in context with what you're saying, ukioa Jackie utamtuma shambani alafu mwambie nitakuja tu? If she's willing. Utatuma painting shambani alafu muimbie ngoma utamwambia nitakuja tu. Amuya namtafutia. Namtafutia. Sio mtafutia ukiwa na yeye. Mbona mtuma shambani? Hii mjini bana, unajua hii mjini. Unafanya nini mjini utaki aone ndo natafuta. Natafuta. You see sometimes. Unatafuta wapi? Unaweza pata hata mimi nalala kibandaski. Maybe unaweza pata. Wewe unataka aekwe vizuri. Rendi imeshinda kulipia bati. Akienda pale nyumbani. At most nyumbani at least wanaume lazima ukue na kanyumba nyumbani. Okay. She be there. All right. Pata unamtumia kitu kidogo. Oh. Jackie feels good. Okay. Yeah. Of importance. Yeah, of importance. Okay. And as a wife material. Anafuga kuku, ngombe. Yeah. Life goes on. You get it? Hapo kidogo umeharibu lakini nitakuja tu. Here we go. Nitakuja tu. Hello mommy, daddy. Hi, mommy. Najua mko poa. Hali si rahisi. Si. Mjini shamba mawe. Nazidi pambana. Nipate ufanisi. Nireje hapo nyumbani. Nisiwe yule yule. Najitahidi niwe bora. Mujivunie. Ndugu na dada waniona hapo. Wasijutie. Subira zenu dua. Zitanifaa. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Mjini shamba mawe. Visendi kupata. Vikisha patikana. Majukumu ni mengi. Nilipe nayo kodi. Madeni nitoe. Gharama za msingi. Zote nifanye. Natamani nikuje niwaone. Msalimu na Whitney, mpe moyo, masoma tie bidi, mwanga wa kesho, karo twatafuta, afike kilele, nitakuja tu, nitakuja tu, nitakuja tu, vita vyao maneno isiwapinge mkate tama, mti wenye matunda, kawaida upigwa mawe. Mwanao nawapenda. Dua kuombea. Mpate ishi sana. Matunda kufurahi. Nitakuja na langu gari. Twende sote mjini. Waliodhani hatutaweza. Wapate kuona. Makuu waliotenda Maulana. Nitakuja mami. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Jackie. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Nitakuja tu. That's the song. Kabla ukae, opportunity has not ended. Your latest song.
my latest song. Introduce it so that we can listen to you. Alafu utupatie za mtandao ndio tuende tukufuate tu. My latest song is Naogopa. Unaogopa Mungu ama unaogopa serikali? It's all about love. Oh. Unaogopa mapenzi? You know. Unaogopa kupendwa? We are that situation maybe. Wacha nikuonyeshe. Ebu simama hapa stationary first as you introduce it. Yeah. Simama tu. We have that situation maybe. Umepitia mapenzi ikakufanya like hey. Ile kitu. Ile kitu. Shuka kuramba. Ebu nini venyewe? Kika kuramba. So makosa. Ikafika mahali ulipopata mtu sasa ukamwambia yenyewe mimi. Mimi nimekapitia. Nimekapitia. Sasa ni mimi na wewe. Okay. Ukinitenda mimi kuisha. Okay. Yeah. Usiniengonga. Usiniengonga manzee. Okay. Yeah. All right. Yeah. So unaogopa mapenzi. Naogopa. Lakini unataka kupendwa, unataka kupendana. Yeah. Okay. Yeah. Ebu endelea kwanza kunexplain hiyo concept. Like you cannot be afraid of something that you want. Not that I'm afraid. Actually, not that possible. I'm afraid. What I mean here is that kuogopa si afraid na mami ndio sijui kizungu. It's being afraid but not in that term. Okay. It's like you have been in love, umepitia mapenzi ni watu wakakuramba. So finally mwanaume si ni effort. Yeah, ni effort. So ile effort imekufanya umempata mwingine. Sasa unamwambia mimi nimekupata yenyewe. Ni wewe na ni mimi. Okay. Wewe ndio unajua hisia zangu kila kitu nimekuachia. Ni ukweli. Iwapo utanitenda mimi. Mimi naogopa tu kutendwa. Tafadhali. Usinifanyie hivyo. Okay. Sasa ni kama kuna mrembo fulani anataka kukupatia kakiru hapo. Her name is Grace. Eh? Yeah. Grace, wewe kuja sasa itabidi wewe sasa ndo utaimbiwa after this. Ona tu venye ni mrembo. No. Eh, wewe kuja tu. Usiwaogopa. Wewe ingia. Ingia tu. Usiogope TV. You see our Come. Don't be afraid. Usiogope kuwa mrembo. In fact, Grace, fanya tu hivi, simama tu hapo. Usitoke. Mupe tu microphone, alafu direct this is your audience. Yeah. Her name is Grace. Ni sawa. Yeah. Sasa muambie venye unaogopa. Hi, hakuna Grace. Kusonga. Ukisonga tunasonga na wewe. Okay. Ni sawa, Grace? Yeah. Go for it. We go? We go. Baby, sunajua nina kupenda. Kupenda sana. Kamoyo kangu kote nime kukabithi. Unitunzie. Walonitesa ni wengi. Are you okay? Are you okay, mini singing? Ongeza volume, bwana. Haski, haimfiki kwa loho. Baby, sunajua. Baby. Nina kupenda. Kupenda sana. Baby. Kamoyo kangu kote, nime kukabithi. Unitunzie. Walonitesa ni wengi. Usaliti kunipatia. Uishe. Wakanitesa na umoyo. Naogopa. You know, that's it's emotional. It's emotional. Inagonga place fulani. Sunona hata najificha hata hezi kuangalia direct kwa macho. Ama wende unaogopa. Enye unaogopa. Maintain eye contact, G. The song is emotional. Okay. I'm feeling, I'm just, na najua ni mrembo. I'm feeling it. She's confiscating you. Discombobulation of the heart. Yeah. Just maintain eye contact. Unaweza pata hapa, thrive. Okay. I'll sing for you another song. This goes bad, Jin Zin leave you. Are you okay with that? She said she's okay. Director, I'm just humbly asking that uneza tuwekea tu speaker tukimalizia tu show as I tell you at Wi-Fi phone Facebook, Wi-Fi 4 channel on X tukiendelea. Yeah. Tango bo. Walisema mapenzi mali ila mindo sina ila moyo ushakupenda kipenzi natamani ni nikuridhishe hali yangu ngumu usijaniacha kwa mapungufu bado napambana.
is that enemy of progress? Come on. Okay, wait. Pause. Let me just finish the show right now so that Grace and Tango. Grace, no. Haikuwa wende. Rudy, true. At White Purple Facebook, White Purple Channel on X, White Purple _ Channel on the gram. Hashtag has been and will continue to be every Thursday vibes. From myself and at Stephanie Ayeta, we wish you a wonderful day. Sasa tumalize tuna mapenzi. Unfiltered by Tango Boy. Yeah, your boy. Sijui ni Grace's ama ni Jackie's boy, but someone's boy. Tango. Oh, ni Grace. Oh, yeah. Oh, Grace. Okay. Grace. Ume point. Sawa. Yeah. So, wacha mi, niache kuwa third wheel hapa, ni G-excuse. Ni sawa. Acha, the floor is yours. Thanks. Director, please, naomba mucheze ngoma. Thanks. Eh. Tango Boy. Walisema mapenzi mali, ila mindo sina, ila moyo usha kupenda. Kipenzi, natamani ni kupe dunia, yote iwe yako, ila badondo na pambana. Nikuridhishe, hali yangu ngumu. Usijani ya kesho yetu. Tango Boy. Walisema mapenzi mali, ila mindo sina, ila moyo usha kupenda. Kipenzi, natamani ni kupe dunia, yote iwe yako, ila badondo na pambana. Nikuridhishe hali yangu ngumu. Usijeni acha kwa mapungufu, bado na pambana. Baby, wenda kesho ye.